Mufti asingezungumza lolote. Umenipata? Wewe ukijiita msomi lazima uwe nalo, ujilazimishe ulijue. Kama vile nilivyowahi kukuambieni kwamba mama asingeshiriki hapa nini usul fiki. Tumeelewana? Ningeomba huyu, ningeomba rasmi kumtaja kwa jina. Mwende mbadilisheni. Asisomesheni. Fiki, si niliwahi kuambieni hapa? Wengine sijawataja kwa jina, lakini yeye ningemtaja kwa jina sababu najua hizi ya kanuna, ni mtu kanishiba. Tena kanishiba. Ma? Si hatujamshiba. Na nyie mmenishiba, lakini wale wengine siwataji kwa majina, tumeelewana? Tumeelewana? Sababu hawajafanya. Hawajanishiba. Lakini wewe sijakuomba ubadilishwe jina. Ubadilishwe somo, ndio maana sisubirie. Lakini somo likifika ambalo nitaomba ubadilishwe, tumeelewana? Na wewe nitakutaja kwa jina. Kwa jina sababu umenishiba. Kutu wa maki. Umenipata jamani? Lakini wale wengine ambao siwawezi, tumeelewana? Watanuna na nini, babu wenu huyo anajidai, kwanza anakea. Umeona jamani? Ndio maana juzi tukashindwa kujibu nani atakayekwenda kule Magomeni. Kwa sababu tunaona kwamba unajua kwamba huyu anaweza kama mzee Bi Fatiha, yeye madeski atauzwa. Sasa tukasubiri bado. Mpaka useme huyu anaweza. Kuhusu lipi? Magomeni gani? Kwenda Magomeni? Ila Magomeni ni mtu yeyote kati ya nyote mnao uwezo huo. Nimekupata sasa, nilikuwa sijaona. Kwenda Magomeni mtu yeyote kati yenu ana uwezo huo. Si unakusudia uwezo? Ni mtu yeyote kati yenu. Nimekupata. Kwa uwezo mnao uwezo. Tayari jamani. Hai. Tunaingia katika istimdad. Istimdad ya hii nini? Mwalimu hiki ndio kwenye chambua hii. Ipi? Hii ya tano. Tayari kuni. Sio huko. Anakusudia hizi toruku. Ya tano tumesema ni? Scientific. Kuna ilmia. Ilmia. Sawa. Niwe radhi mama. Kwa nini sijaichambua? Sababu hatujafika. Ndio hiyo tuikaza hapa sisi. Lakini niliwahi kuitaja uwanja wa ndege. Tumeelewana jamani? Ndio nini? Mushkila. Nini tena? Dirasat sabeka. Unwani. Tumeelewana, hizo ndio turuku nini? Ilmia. Mmenipata? Hapa sijashambua sababu ndio tunaenda kuziona hapa chini. Tunaelewana jamani? Nashukuru sana Bi Mwana kutushukuru. Tunaenda kuziona hapa sasa hivi. Istimdad ya somo hili nini? Akipata mtu nampa zawadi. Atapanda daladala. Sija kufungia? Nakushajisheni. Hii ni rasmi, nakushajisheni. Ukipata unapanda daladala. Ukipata unapanda daladala. Mtu akikosa kupanda daladala kinadondoka hiki vile. Na? Hata kidogo. Zamu yako. Qur'ani. Yuramid. Tunataka kitu sare. Qur'ani ni elimu ya kila kitu. Ila tu watu wanajifanya hawauzi. Hawauzi. Naam. Mbona nimekuona napatia? Kidondoke sio? Kidondoke. Nipe. Ma. Kimedondoka kweli? Istimdad ni turuku hizi. Tumeelewana? Istimdad ni hii unwani tuliyosoma hapa. Turuku.
turku husulu ila and your esteemed daddy. Tumeelewana? Kwa hiyo tumetaja nini ya kwanza? Ya pili. Na ya tatu. Ya nne. Ya tano. Bas. Hizo ndio njia zitazo kufikisha kwenye ba. Kwenye ba. Tumeelewana jamani? Si ndio ukawaona watafiti wakaenda wakafanya tajruba walha walhata. Tumeelewana? Ni moja ya hizi njia au ukazitumia zote au ukazitumia baadhi. Kwa uchache utatumia moja. Tumeelewana jamani? Hii ndio nini? Istimdad. Istimdad ya nini? Ya bahthi li ilmi. Mmenipata? Utatumia njia moja miongoni mwa hizi njia. Na ndio maana nikakueleza kwamba sudfa inatumiwa muda gani? Hukujipanga. Vitu unavikuta. Unatumia fursa kabisa. Tumeelewana jamani? Au vipi? Haya, tukatoa mfano wa sulta, tukatoa mifano yote. Tulikuwa hatujatoa mfano wa nini? Wa turku ilmi? Ilmi, au sio? Sababu ndio ambazo zimetuikaza hapa. Takalidi hii inacho kusudiwa sio ile ya usul fiki wala ya fiki, na kusudiwa mila na desturi za watu husika. Tumeelewana? Hiyo ni pwendi moja, asulta wa takalidi ni pwendi moja. Umenipata ma? Ipi ma? Hey, natoka maelezo. Mbona nimeelezea? Tizaneni. Aha, nimekupateni sasa. Baada ya kukubainishia, yani tumesema hizi ni moja ya nini? Ya istimidadi za basi. Yani moja ya hizi au zote kwa pamoja au baadhi yake ndio istimdadi ya nini? Ya basi alilimu. Kwa hiyo ukitaka kwenda kufanya utafiti wako utatizama ipi itayokufaa katika hizi hapa. Tumeelewana? Ikiwa utafiti wako unaokwenda kuufanya hakuna mtu aliyewahi kukutangulia, tumeelewana? Utatumia ipi hapa? Tajruba al-khata. Jamani. Ma, unanidondosha hivi hivi. Yes, ndio nasema usaje. Unaanza dana kwa nini ndio kuna njia hiyo? Nitakuwa sikueleweka. Naam, nipe fabi fakia. Na mimi nimeona hiyo. Oho. Hayo mama. Tujaribu kujiamini. Wasitushawishi waliotangulia. Hata kama watakuwa ni wenzetu wa ndani. Ma. Sikufuata, lakini inaweza sema hiyo kwa sababu ustazi sasa hayuko aliyofanya huu utafiti, ndio kumhudinai sasa. Ndio hiyo, tumeelewana jamani? Hutochukua nyingine, utachukua hii hapa. Tumeelewana jamani? Haya, muda gani utatumia hiyo sulta wa takalidi? Tumeshajua kwamba hii atajruba wal khata atrendero tutaitumia wakati utafiti tunaoufanya hakuna aliyewahi kufanya nini? Kututangulia. Sasa muda gani utatumia hii authority and traditional? Authority and traditional. Sultatu wataka watakalid. Ni muda gani utaitumia? Wapo kama tukesema mmoja katika wao tafiti wa kafirika kitu kakosi hapa mbele kwenye hii. Ile kokosoa. Naam. Ndapo ndo tukianza mambo kujipanga. Acha. Jaribuni. So kila mtu ana lake anataka kufanya. Kwa hiyo kama wewe unataka kumla kumwe
Lako ni lipi ma, usiwe mjanja sana ma. Ndio basi yenyewe ndivyo lako ulikusudia kutoka kunifanya. Sijakuelewa. Ma, usiwe mjanja mjanja. Mjini sio, anaomba ujanja. Haya basi, kama ni mjini panaomba ujanja, kama kwa njia hiyo basi kumbe unasameka. Kumbe unasameka. Utatumia hii katika mambo yanayohusu nini? Unafanya utafiti kwenye sheria, tumeelewana? Au unafanya utafiti kuhusu jamii, tumeelewana jamani? Kuhusu jamii. Mmenipata? Ukifanya utafiti wa kijamii, utafocus hapo kwenye sulta tuwa watakali. Kwenye sheria kivipi nani? Pengine unataka kuthibitisha kanuni haitufai. Tumeelewana? Inatufaa nini? Sharia. Utaenda kutumia hizi kanuni zao. Huna kanuni, utaenda kuwahoji wenyewe. Tumeelewana? Katika mambo fulani nyinyi mnahukumu vipi? Tumeelewana jamani? Mmenipata lakini? Si unataka kuthibitisha kwamba kanuni ndio inaotufaa, sharia haitufai. Umenipata ma? Mfano, unataka kuthibitisha kwamba kanuni ndio inatufaa na nini? Sharia haitufai. Umenipata? Bas. Hii sulta ilikusudiwa hapa sio utawala wa chama fulani, hapana. Sio mamlaka. Wanachokusudia ni zile sheria zao zinapowaendesha. Ndio maana yake. Lakini sio utawala unaokusudia wa mamlaka. Ni utawala wa hizo sheria zao, kanuni za. Ukitaka kufanya utafiti kuhusu jamii, utaondoka na kanuni zao. Hawa watu wana tabia fulani. Menipata? Si ndio takalidi? Tumeelewana? Ikiwa sio mambo ya nini? Ya mila na desturi, utazungumza kanuni zao ni hizo. Mmenipata? Mmenipata? Kwa hiyo chanzo cha utafiti wako utaenda kushanya nini? Makaprasha ya kanuni. Inahusu utafiti uliouchagua wewe. Umechagua utafiti ambao hakuna mtu aliyewahi kukutangulia. Umenipata? Utafanya tu tadruba wala hata. Au tujalie unataka kutumia utafiti wa dawa hospitali. Ukachukua nini hapa? Katika hizi ukachukua, tujalie hiyo sulta wa takalidi itakusaidia nini kufanya utafiti wa dawa ya malaria? Ili upate ufumbuzi wa malaria utatumia kanuni. Umenipata? Si utaenda kutumia kemikali. Tumeelewana jamani? Wewe si watafiti kutaka kuondoa nini, tatizo la nini? Hutaenda kutumia kanuni kwamba ndio itatusaidia ugani? Kuondosha malaria. Tumeelewana? Unataka kutengeneza kidonge, utatumia kanuni kutengeneza kidonge? Utatumia nini? Kemikali. Mmenipata? Na hali kadhalika, ukitaka kufanya utafiti kuhusu kanuni yao kwamba haitufai, tumeelewana? Hutotumia kemikali. Tumeelewana jamani? Utatumia ile kanuni yao, na waeleza hiki kifungo hakitufai ajili ya kadha. Ndio nimefasiri hivyo. Sulta ni ile miongozo yao, hizo kanuni walizojiwekea. Takalidi hapa ni nini? Ni mila na desturi. Mila na desturi haiandikwi. Ikiandikwa haitwi tena nini? Mila na desturi. Inaitwa nini? Kanuni. Madam imeandikwa, imewekwa kwenye kaprasha, inaitwa nini? Kanuni. Tuwe pamoja? Mmenipata lakini? Hizi hapa ndio tumekueleza ndio nini? Istindadi za nini? Za bathi li ilmi. Bathi yako. Utaitumia njia moja wapo ya hizi hapa.
au utatumia tajriba hata au kwa kuwa hakuna aliyewahi kufanya kukutangulia. Ukitumia asulta wa takalidi, na maana ni bathi na husu jamii. Tumeelewana jamani? Katika bathi zinazohusu jamii, ijtima, tumeelewana? Unatumia nini? Sulta wa takalidi, sababu unataka kuthibitisha mila fulani, au unataka kuikataa, au unataka kuthibitisha muongozo kanuni fulani, au unataka kuikataa, utatumia hivyo hivyo. Mmenipata lakini? Tuko pamoja? Mpaka hapo pameleweka? Kumbukeni nilikuelezeni, tutaenda taratibu taratibu. Huku tunafanya nini? Tunafanya nini? Mama leo unasinzia sana. Tutafanya nini leo? Tutaenda tunafanya nini? Tunafanya vitendo, tumeelewana? Hapa tunafanya vitendo kwa njia ghairi mubashara, hamjui vipi muda gani tunafanya vitendo. Ndio maana nahoji sana mahala ambapo nahisi kwamba hapa lazima vitendo. Itafika wakati sihoji, unafanya vitendo moja kwa moja hapo, na tunaenda kuingia kwenye pointi zenyewe za vitendo rasmi. Hatuondoki mpaka kila mmoja kafanya, mpaka tumeona sote. Tumeelewana jamani? Tunafanya tarjuba walha wal khata umum. Tumeelewana jamani? Tutaitumia tajriba al-khata'a umum kabla ukwenda home. Na ndio maana nikakuelezeni jamani, wazee tuwe na mawasiliano nao, sababu hapa yaweza ikakulazimu kabisa ukanyanyuka unaenda zako manga bwana. Tumeelewana jamani? Tumeelewana jamani? Sasa kama hatu mzee hajui unachokifanya huko, tumeelewana? Sasa tafikiria unaenda manga bwana ukweni kwake kwenda kumshtaki kwa kuwa jana alimpiga mtoto. Tumeelewana jamani? Kumbe huendi kumshtaki kwa kuwa jana alipiga mtoto, bali unaenda kwa ajili ya fikra ya ya umma. Tumeelewana jamani? Hizi zote zimeeleweka? Ma. Tumara mwaje ayo jada ni na katika kwa njia kudadisi jua kibe na sana sababu kwa pata utafiti. Lakini hii tulikuwa na nia katika katika neno. Aha. Na hiyo tutajibu baadaye. Ehe. Utaka kusema nini Bi Mwana? Jadali si kina nani? Kina Imam Shafi. Kwa nini falsafa ikakoma kwenye nini? Kwenye Uislamu, tumeelewana? Si wakati nani Imam Shafi alifanya? Aliamua kupambana nao. Alipoamua kupambana nao, tumeelewana? Ufumbuzi ukafanya. Tumeelewana jamani? Tizama rahimahullah, aliamua kupambana nao. Tumeelewana? Wakaanza kumpaka bid'a bid'a, lakini alhamdulillah bid'a imefanya. Mekatika mjini. Au vipi jamani? Ndio hivyo. Sijui kama mnanipata. Mimi nimeogopa mlivyonieleza kuhusu usulu fiki kwamba kuna pointi zinakukimbieni. Ndio maana sitaki hapa zikukimbie. Tofauti wa fahamu hivi. Na mwingine hivi. Hizo pointi zote mziorodheshe, tumeelewana? Ili tuziweke sawa. Ah, kama ni hivyo si tatizo. Lakini nifikiri kwamba hamuelewi kabisa. Ndio kuna tatizo. Kama hivyo ndio inavyofaa hasa. Huyu aje hivi, huyu aje hivi. Kumbukeni niliwahi kukuelezeni kwamba ni bora mfanye mraji hapa hapa nimo. Tumeelewana? Ni hiyo kutaka pahala ambapo mtakuwa hamkukubaliana itakuwa sawa. Haya, jingine. Katika hizi pointi zote zimeshaelewa. Isipokuwa hiyo turku ilimia. Bifagia. Pointi zote zimeeleweka isipokuwa turku ilimia. Bi Mwana? Mudira. Haya. Wengine hatuna haja ya kuwauliza madamu nyinyi mumesema zimeeleweka. Sasa naomba kufahamisha hii turuku ilimia.
maana ina mazonge. Naomba mtu asiye asi. Yaani ujaribu kutoka nyumbani au ujaribu kuacha daftari unisikilize. Sababu hii turuku ilimia kama tulivyokueleza kwamba ni moja ya njia. Hii turuku ilimia ndio iliyosababisha hii sifa iongezwe. Ilmi, mnakumbuka? Mnakumbuka? Enzi za nani? Za Nabii Adam akifanya bahasi lakini bila kuita nini? Bahasi. Ikaenda. Wakaja kina Socrates, ikaanza kuitwa nini? Bahasi. Tumeelewana? Baada ya kina Socrates ikaanza kuitwa nini? Ilmi. Kinana ni wameanza kuita ilmi. Waliosababisha watu wa idara kwa utafiti aliyofanya nani? Aha. Hizi hapa zote zilizotangulia za hapa juu, tunaelewana, ndio ambazo zilizokuwa zikifanywa wakati wa utafiti, ndio zikipitiwa. Tumeelewana? Baada ya Inasweb kuzuka na akaleta vitu akatufaidisha. Tumeelewana jamani? Hivi vyote ukitaka kuvitumia unavitumia kwa zile njia alizokuja nazo Inast Web ili iitwe ni basi ilmi. Tumeelewana jamani? Kama hutozitumia ukifanya turku wal khata'a hatutoiita nini? Basi ilmi. Tumeelewana jamani? Ukifata sulta watakalidi hukutumia nani? Njia za nani? Za Inast Web hatutoiita nini? Basi ilmi. Tumeelewana? Almuradi hizi turuku nini? Turuku ilmiya, hizi scientific method, hizi ndio mama wa basi na ndio zilizokuja kupamba hizi zilioko hapa juu, na kukuomba kwamba ukitumia moja ya hizi zilioko hapa juu lazima uzingatie pwende za nani? Za Inast Web. Mumenipata? Pwendi za Inast Web zinajitegemea kivyake, halafu zinaingia kot. Ukitaka kutumia turuku nini? Tajruba wal khata'a, lazima utazingatia pwendi za nani? Za Inast Web. Kama hukuzizingatia, hutofikia pahala. Ndio maana nikakuomba usiguse kitu. Na nyumbani usifikirie, sababu waweza ukashindwa na mtu. Sio unaona mmeshindwa namna kujibu. Sababu mnafanya nini? Mnachekecha ili mpate maswali. Nani hajaelewa? Nani hajaelewa? Uulize swali kivipi? Kuna vitu vimechanganya. Kuna utafiti kuhusu jambo na kuna njia za utafiti. Ukienda ukifanya utafiti wa malaria lazima utazingatia pointi za nani? Za Inast Web. Ukitaka kufanya utafiti wa baharini lazima utazingatia nini? Pointi za Inast Web. Ukitaka kufanya utafiti wa angani lazima utazingatia pointi za nani? Za Inast Web. Ukitaka kwenda kutoa mawaidha na watu wakakinai lazima utazingatia nini? Pointi za nani? Za Inast Web. Ukitaka kwenda kutatua ugomvi baina ya mke na mme, si jirani wamezozana, lazima utatumia pointi za nani? Za Inast Web. Ukitaka chochote unachokifanya lazima utatumia nini? Pointi za Inast Web. Unachomaanishwa kwamba ukitumia pointi za Inast Web, yule unayezungumza naye unakuwa umemwekana kwamba umemwekea kufuli ya kilo 10 wapi? Mdomoni. Mdomo hauna mfupa. Utaweza kunyanyuka umeweka kufuli ya kilo 10? Sababu kila chochote tutachokuja nacho anatikisha kichwa anasema na. Unakuja na pointi nyingine anasema nini? Na. Unakuja na nyingine anasema na. Unakuja mpaka unaondoka haja kuambia hapana. Mmenipata mama?
Umenipata? Ama hilo ulilolizungumza upitie njia za waliotangulia, ni kwamba pengine mfano wametangulia kufanya utafiti ndani ya malaria, kuhusu malaria. Umenipata? Sasa wakaja na dawa. Dawa yenyewe sasa hivi haitufai. Tumeelewa? Lazima utapitia kule walikopitia hata ukafikia hapo ukati, ili utizame vitu gani vya vilivyozidi hata nini. Malaria hii dawa sifanyi. Isitutibu. Hizi ni vitu viwili tofauti. Ili mpaelewe, ili mpaelewe. Tujiulize hizo pwendi za ina stewe ni zipi? Ni zipi? Tumeelewana? Baada ya kujiuliza ni zipi, tutazifanyia tatbiki katika kila tariqa. Tumeelewana? Ili uone kwamba tariqa zote hizi kumbe zinahitaji nini? Pwendi ya nani? Pwendi za ina stewe. Mmenipata ma? Mmenipata lakini? Haya. Tuende sasa. Kwa hiyo hiyo pointi tuliyokuwa tunaizungumzia ile, nilitaka kwanza ujue nini? Istimdadi za nini? Za basi alilimu. Na hapa pengine hujaelewa vizuri kwa nini tukaziita ni istimdadi, lakini utaelewa baada ya kuzisoma pointi za nani? Za ile stoadi, kwamba hizi ni istimdadi kweli. Andika kichwa cha habari kidogo. Melon, andika hivi. Kwanza kabla hamjaandika, nini lengo la kufanya basi? Ili uelewe, niulize hivi swali mlijibu, itakuwa ni njia ya kuondokea. Kutatua matatizo katika jamii. Lakini mbona matatizo yanaendelea kuwepo ndani ya jamii na hali ya kuwa watu wamefanya nini? Tafiti. Tuchukue hii ya mwanzo, tujadili kwanza hili kabla ya kuenda huko kwenye kuboresha hili. Kwa sababu haikufikiwa malengo. Kivipi? Kwa sababu ndo tafiti zimefanya, lakini bado matatizo yanaendelea. Tuchague ili tuelewe vizuri. Tuchague jambo fulani ambalo liliwahi kufanywa tafiti. Tumeelewana? Na likaendelea kuwa ni tatizo. Mmoja kwa nini? Kwa maadili. Haya, umewaje kwanza kabla ya kuendelea? Je, hili swala la mmoja kwa maadili limewahi kufanywa utafiti? Kama halijafanywa utafiti, tutafute jingine ambalo limetafutiwa utafiti. Ili tuelewe hii, Malaria. Umesaji? Limefanyiwa. Nani kafanya? Limefanyiwa nasema kutokana na vigezo. Yaani siku zote napiga kelele mmomonyoko wa maadili na tunaambiwa watoto wetu kuwalee hivi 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 hivi. Yaani nashajishwa. Tusiwaambie tusiwate hivi tuwafanye hivi. Siku zote sasa nikaona mimi kama hii tayari ndio ilikuwa tafiti. Ndio kufanyiwa. Niko nataka ujue kujitetea mama. Mimi niko hapa nataka nikubadilishe. Unalolizungumza uwe na uwezo wa kufanya na kusimamishia hoja. Mimi nilikuwa najua ngombe imefanywa na imefanywa sana. Kwani hawa wenye kwenda kusoma dini wanaenda kusoma dini kwa ajili yenu? Si huko kwenda kusoma dini ni usafiti wenyewe. Akirudi hapa si ndio atakuja kututengenezea jamii? Lakini wangapi, mbona kila mwaka watu wanarudi? Wanaenda na wanarudi, wanaenda wanarudi. Lakini hili mmonyoko kwa jamii umenani? Tutizame sasa. Kwa nini haujatengenea humu mwenye kwa jamii? Nafsi hazija kuwa tayari kubadilika. Nafsi hazija kuwa tayari kubadilika. Zipi? Nafsi zipi? Za hao wanataka kuwa wanamonyokewa na wema maani. Kwa hiyo mmonyokewa? Mimi nahisi pia labda njia ambayo inatumika hazikufilisha. Hilo ndio kuu. Waliokwenda kusoma ili waje watatue hili tatizo hawakurudi wakafanyia kazi nini? Elimu yao. Sio wamejia pale darajani. Tumeelewana jamani? Hivyo hiyo ndio njia ya kutatua tatizo. Wametumia njia si? Sizo. Tumeelewana jamani? Mmepaelewa vizuri?
Sasa hii pointi inapahusu hapo. Wewe unasema? Yeah. Alikuwa anasema wewe yeye. Sasa hivi. Unasema ilikuwa huyu. Na ulitaka kusema nini? Hii ndio pointi inapahusu hapo. Andika kichwa cha habari kidogo.